Ebu tueleze cause tuseme tu you're a celebrity cars mechanic, as in wewe unatengeneza gari mingi za maceleb, kina Jalango, kina OMONDI, unaona? Watu wanaheshimika sana. Ulipatana nao aje, wamekutrust? Unajua watu kama hao pia kutrust mtu, especially gari za mamilioni si rahisi, si ndio? Sote mwenyewe unajua. So ulipatana na nani kwanza, akakupeleka kwa nani? How was your Sasa mtu nilipatana wa kwanza. Hi guys, how you doing? As always, I'm your girl McKenna. This is Glow with McKenna. Karibuni sana. And remember, watching my interviews without subscribing, you're hurting my feelings. So Adele, we bring you the cream de la creams, and today we have an amazing guy with us today. He does, should I say the unique? No. This is one career that a lot of people, Semona Dharau, but it has money, and he has shown us that you can make, you can come make anything out of nothing, nothing out of anything, whatever. So, yes, guys, help me welcome the celebrity mechanic. I think nafa kuisema hivyo. Celebrity mechanic, mimi si celeb. Celebrity mechanic, OGADA. Yep. OGADA ROVERS. That's my name. Mambo, how you doing? Niko sawa kabisa. Niko fiti? Niko fiti. Ona niko comfortable kwa nini yako aki msijudge sit. Niko na trouser. I know this is not African, but I'm just too comfortable here. So, OGADA. Yep. Tumekuja leo kidogo tupige story, utuambie, you know, mechanics ni watu tuseme society inadharau, si ndio? But wewe umeifanya, you know, tunakuheshimu juu hii kazi yako specifically. Na ndio imekupa jina, si ndio? Aya, so kidogo before tufike sasa benye unatengenezanga kina OMONDI, kina Jalas gari, kina Mungai Eve. Tuambie kidogo umelelewa wapi, umetoka wapi, tuelewe kidogo background story yako. Ulizaliwa wapi, ulelewa wapi? Mimi nimezaliwa tu place inaitwa Yugis, huko Nyanza. Nimelelewa huko. Nairobi, mimi nimekuja Nairobi 2011. Mwezi wa 3. Ndio tukaanza kuhasa huku. Kwanza tulikuja nikaanza kufanya mjengo. Wallahi? Umefanya mjei? Mbaya sana. Hata niko na picha ya mjei, naweza kutumia upost hapo. Tuweke hapa. Uweze hapo uone mali OGADA ametoka. Juma vijana wanafikiri OGADA ametoka tu huko akaanguka hapa. Ametoka from heaven akakuja kama amebarikiwa. Akakuja hapa akaanza kutengeneza hizi magari za Range Rover nini. Sio hivyo. Alafu high school ulienda wapi na kampo ulienda wapi? Mimi sijaenda kampo. Au ulienda high school? High school ulienda wapi? High school si nimekwambia ni ushago tu huko. Sasa hujasema jina ya shule. Jina ya shule inaitwa Pondo Secondary School. Huko ndo mali umesomea. Nimesoma. Tukaanguka tukapata C. Mwadha akaniambia bana wewe itabidi usurvive, mimi sina pesa ya kupeleka kampuni ile hizo zote. So ulimaliza form 4 20? Nimaliza form 4 2010. 2010 ndo ukakuja Nairobi 2011. Nikakaa hiyo mwezi kidogo tukakosana na huko na chief. Ulifukuzwa nyumbani? Nyumbani ilikuwa ngumu. Ulifanya nini? Hiyo story hatuwezi sema hapa. Tutashikwa. Hiyo ni chief atanikujia. Haya, sawa, acha tuiruke basi. So ulikuja hapa, so vile ulikuja ndio ulianza na mjei ama? Vile nilikuja. I think niliingia Nairobi Friday. Hadi unakumbuka? Nakumbuka, si ni live. Unajua tukitoka ushago nilikuwa najua nakuja Nairobi, mimi nakuja kukanda. Unaona vile unasomanga Nairobi kwa kitabu. Nilikuwa najua tunaenda kukanda ni town hizo magorofa. Ukapata nikapata sio hivyo, nikashuka railways. Not railways, huko country bus chini. Nikatapanda railways. Nilikuwa na directiwa na anko yangu. Kupanda gari nikaambiwa nipande gari namba 8. Sikuwa najua namba 8 inaenda wapi. Kumbe ni Kibira namba 8. Hapo ndio life ilianza. So ulienda kukaa na anko yako ama? Nikakaa, nika-relax on Friday hiyo. Saturday nika-relax. Sunday kuna kazini yangu anaitwa Blaka. Kakanipeleka tao. Kuna kitu ilikuwa inaita jam session, kama unajua story jam session. Tukaenda jam session F2. Nikaona Nairobi basi. Nimefika huko mali nilikuwa nataka. Kumbe sikuwa najua ni shida nimekujia. Monday kufika. Sasa nikauliza anko, sasa tunafanya aje? Akaniambia utabidi usurvive. Anko yangu akanichukulia kanipeleka mjengo pale China Center. Hapo nyuma, hapo China Center nyuma kulikuwa na building ilikuwa inajengwa hapo. Nilikoroga slab. Slab ni floor.
Mimi nilirudi kwa nyumba nikamwambia anko yangu nipe fare nirudi ushago. Uko na maisha imekuwa ngumu. Nikamwambia hiyo mimi jengo siwezani na. So ulirudi? Sijarudi. Okay, Akaniambia kwa nini unataka kurudi Shago? Nikamwambia hiyo maisha nimeona hapa mimi siwezani nayo. Akaniambia kijana, wewe ni mtu mkubwa, si ushamaliza shule na madai amekwambia hivi na hivi. Survive. Tuesday siku ingia mjengo. Nikamdanganya nilienda mjengo na sikuenda. So nikaanza kutembea. Story na gari nilianza kama niko Ushago. Ulianza hata ndio nilikuwa niulize gari ulijulia wapi? Story ya gari, story ya kujua kutengeneza gari nilianza kama niko Ushago. Kuna gari iliharibika, ilileta material, ilikuwa ka pick up. Ikaharibika. Kwetu ni Oyugis, gari mechanical ilitoka Kisumu. Gari ilala for 2 days. Hapo kwetu bila kutengenezwa. Nikashindwa kwani gari iko na nini? Mbona mtu atoka tu huko? Kwani hao watu wote wako hii area hawezi tengeneza gari? Nikakuwa na passion, nataka kujua sasa vile hiyo gari hao watu walikuja, huyu jamaa alikuja kuanza kutengeneza gari. So nilikuwa namaliza maswali nini. Nikakuwa na hiyo kitu kwa nini. Sasa sikuwa najua naweza fanya kitu kama hiyo. So vile nilienda mjei nini on Tuesday nikaanza tu kutembea. Nikapata na jamaa. Alikuwa amevaa overall kama hii. Nikamuuliza bana, kwani unafanya kazi gani? Akaniambia hapana, mimi sifanyi kazi, nafundishwa kazi. Ni kazi gani? Kazi ya kutengeneza magari. Nikamwambia naweza enda na nyinyi nijue garage yenu. Juu hata mimi nataka kujua kutengeneza gari. Akaniambia sawa, watu ende. Ndio tukaenda place nyingine inaitwa huko Fort Jesus. Ni side za Kibera huko. Fort Jesus. Fort Jesus. Tukapatana na huyo mdosi wake, huyo jamaa alikuwa anafundisha. Akaniitisha 54,000. Guys, mama wangu 54,000 sijui kama sikuwa najua hiyo 54,000 inaweza patikana. Nilisikia hiyo kitu niliisha nguvu. Jumadhe alisema ana do yako nipeleka shule. Sasa nikianza kusema tena 54,000 utafukuzwa hadi Nairobi. Nitafukuzwa tena Nairobi. Mimi nikapigia madhe, nikamwambia madhe hivi mimi mjengo siwezi fanya, nataka kujua kutengeneza gari. Akaniambia sawa, wanateja pesa ngapi? 50,000. Nikabaenda nikabageni na huyu jamaa akakubali kunichukulia 45,000. Tukauza ng'ombe. Nilikuwa na ng'ombe 2 Ushago, nikauza. Tukamtumia 30,000 ya kwanza. Wow. Si nikaregistiwa, nikaanza kulearn kutengeneza gari. Nikamaliza kitu kama 6 months. Makosa ikatokelezea, kuna kitu iliibwa garage. Kuna mtu yote anajua. Juu kitambo kuko na CCTV. So unajua vile nyinyi ni wanafunzi nini. Tukaambiwa kama tuwezi lipa hiyo kitu kila mtu atoke. Na already nilishalipa 30. Nilisema tu haisuru, acha tutoke. But ulikuwa umelan. Nilikuwa nimelan, nilikuwa nimeanza kujua watu. Nikaenda nikaongelesha tena msee mwingine hapo. Akani welcome, akaniambia atakuwa anafanya na mimi kazi, atakuwa ananilipa 150 Saturday peke yake. Bob. Hizo 3,000 to see. Saturday, so ikifika jioni unaenda kwa ofisi unapewa 150 yako. Unaenda unanunua sabuni nini hizo. Maisha inasonga. Nikakaa chini nikaanza so kuna place nyingine kazini yangu alikuwa na cyber. So mimi nikitoka naenda kwa cyber. Wakati wote wametoka sasa naenda kwa cyber sasa naanza kuangalia magari. Most of the people hizi vitu zote najua through internet. YouTube na Google. Google hizo. So tukakaa hapo, nikakaa na huyu jamaa kama 2 years. Nikatoka ikifika 2015 nikaona hapa, tukaenda kufanya service ya gari kwa mlango ya msee. Kufanya service kwa gari ya mlango ya msee, tulikuwa na huyo na huo mkubwa yangu alikuwa anatufundisha kazi. Tukopewa Range Rover kama hiyo. Tuweke brake pad. Kuna kitu inaitwa brake pad. Guys, tukaanza kuangaliana na mdosi wangu. Sasa tuanze na wapi? Hatujui hii gari inatengenezwa na spana gani? Hakuna kitu yote tulikuwa tunajua about Range Rover. Ni huyu jamaa nimemchukua kama pro. Mimi nikashindwa sasa tuanze. Sasa. Mimi nikamwambia bana wewe, tubomoe hii kitu inafunguliwa, tubomoe kama tumeharibu tutapatana na huyu mtu huko mbele.
Hiyo kitu kanisumbua sana. Nikasema mimi ni fundi, najua kutengeneza hizi gari zote za Japan. Na I cannot make Range Rover. Hiyo time nilikuwa nimeanza kusave. Mimi nikauliza jamaa mwingine hapo hivyo. Nikamuuliza bwana, naweza jua aje mali ya kutengeneza Range Rover? Akaniambia kuna jamaa mwingine anaitwa Alex. Huyo jamaa ni Mkongolese. Alikuanga na garage huko Lavington. Nikaanza kutafuta huyo jamaa. Uzuri yangu mimi siogopangi, kama uniue, kama unitaki uniambie kwa macho yangu unitaki kufanya. Nikaenda kwa hiyo garage nikamtafuta, nikamuuliza. Nikamuexplainia, akanipea interview. Nikamwambia mimi sijui kutengeneza Range Rover. Kitu imenileta hapa, nataka kujua kutengeneza Range Rover. Gari ya Japani yote ukinipea nitatengeneza bila stress. Na hii Range Rover siwezi tengeneza. Akaniambia sawa. Kumbe garage haikuwa yake. Garage ilikuwa na jamaa mwingine anaitwa Ken Rovers. Ken Rovers nikapeleka kwa ofisi. Ken Rovers akaniambia watakuwa nani? Hii gari nitakuwa nafundishwa free. Na kuna kitu yote nitakuwa nalipwa. Nikitengeneza gari ya Japan nitakuwa nalipwa. Nikamwambia hapo sawa. Mimi niko sawa kabisa. Mimi niko sawa. Tukafanya hapo kitu kama 6 months. Chance ikakuja, watu wa CMC walikuwa wanataka watu. Kaenda kaniorganize, nikaenda CMC. Hapo sasa ndio nilisema mimi gari ya Japan na mimi nimeachana nazo. So uka specialize sasa na Range Rover. Lakini vile nimekuja saizi hapa kwa nini yako, kwa garage, na pia kuna gari zingine. So ama unajua kutengeneza, but sasa umeemploy watu wa kutengeneza. Sinajua kutengeneza gari. So garage sasa ni yangu. Nimeandika wase niko na mavijana kama 6. Napendaga kusaidia mavijana. Nataka tu pia juu hata mimi mali nimefika hapa, sijafika kwa uwezo yangu, ni watu wamenisaidia. So you have to give back. So OGADA ROVERS ilianza lini basi? OGADA ROVERS kutengeneza sasa, tuseme sasa unataka kwa OGADA ROVERS ilianza last month. You're only a month old? Hapa tuko month. But ulikuwa ready na hiyo jina OGADA ROVERS? Nilikuwa ama ulikuwa jitaje before? Nilikuwa naitwa King Rovers kitambo. King Rovers, okay. Garage iko hapa chini na tulikuwa bado. Tulikuwa na mapartner. Okay. So tukasema pia place moja huwezi kaa for long. Hapo tumekaa hapo for 2 years. So you have to grow. So that we have to grow. Sasa hii ni branch ya King Rovers. Lakini sasa hii ni yako sasa. Hii sasa ni yangu. Hebu tueleze, because tuseme tu you're a celebrity cars mechanic, as in wewe unatengeneza gari mingi za maceleb, kina Jalango, kina Omondi, unaona? Watu wanaheshimika sana. Ulipatana nao aje, wamekutrust? Unajua watu kama wao pia kutrust mtu, especially gari za mamilioni si rahisi, si ndio? Sote mwenyewe unajua. So ulipatana na nani kwanza, akakupeleka kwa nani? How was your sasa mtu nilipatana wa kwanza ni Omondi, mtu wa kwanza celeb kwanza Kenya hii kutengenezea gari. Ilikuwa Eric Omondi. Na mali nilikuwa natengeneza gari Eric Omondi ni place kwa Ken Rovers. Jamaa alikuwa mali nilikuwa nafundishwa hapo. Hapo ndio mali tulianza kutengenezea Eric Omondi gari. So hatukuwa karibu sana juu client huwezi kuwa na client karibu sana. Kitambo ungekuwa na client karibu. So Eric alikuwa analeta gari, tunaona Eric ule Eric Omondi. Unajua unaogopa hata utaambia Eric Omondi nini. Hata picha huwezi picha. Wala tu ni celeb tu, lakini uko job. Uko job tu. So hapo ndio tulimit na Eric Omondi. Tulikuwa tunaongea na tulikuwa tunajuana sana. For that tunaweza sema close. So mali nimekuja kujuana na Eric Omondi sasa wakati niliona Eric Omondi alikwama kando ya barabara. Wapi hapo? Alikuwa huko Nairobi Mombasa Road. Eric Omondi ajui story ya gari. Eric Omondi kazi yake ni kuendesha gari. Ajui story ya gari. Hiyo ni kitu hata yeye anajua. Google your friend. Eric Omondi anajua kuendesha gari. Enda petrol station weka mafuta aendesha gari. So hiyo siku Eric Omondi anaendesha gari mafuta. Kumbe ni mafuta imeisha. Eric Omondi anafikiri gari imekwama. Hiyo Range Rover yake tu unaona hiyo moja. So mimi nikasimama. By the way mimi tangu nianze kujifundisha mechanic nidunue magari. Siwezi pita mtu kwa barabara. Nikiona mtu ameweka gari kando, nita slow, nimuulize yako sawa? Kama yuko sawa tutasoka. Kama ni kitu hatuwezi solve, tutaita breakdown, ibebe gari yake peleke kwa garage anafanyiwa kazi, ama kama atatupea kazi
Tutafanya kazi. So ilikuwa tu coincidence. Coincidence, mimi nilisimama hata siku anajua ni gari yake. Ulikuwa unataka kusaidiana? Mimi nilikuwa nataka nimeona Range Rover nataka kusaidia. Kwa nini Range Rover imekuwa kando? Kufika naona ni Eric Omondi. Ni ndugu. Hii gari pigi start kuangalia mafuta. Tukapigia ndugu simu ikaleta mafuta. Gari. Na hao wengine sasa juu I'm telling you guys, let me tell you, mimi ndo niko ground leo na najua this guy is celebrated. Yani kama celeb ama celeb. Unaona? Hakuna bana. Unaona ile form yenyewe? Yeah. Si celeb sana but ma celeb wewe ni celeb kwa ma celeb. Wow. Eric Omondi, Jalango, unaona? Tumbili walikuwa hapa, Flaticalo kwa hapa, Shona MMG wako hapa. As in so sasa after Erico sasa ndo milango ilifunguka ama sasa hao wengine pia umeanza kujua na nao. Sasa after kunini ni Calligraph. Wakina Calligraph wanakuanga na garage. Na Calligraph hiyo time alikuwa na Range Rover ya white. Kama mnaweza kumbuka. So hiyo gari imeshumbua kina Calligraph wa garage yao. Nafikiri ni brother yake. Ni brother yake anakuwa na garage. So hiyo gari ikaletwa kwa garage mali tulikuwa na hiyo Ken. Hapo tukatengeneza hiyo gari ya Calligraph. Baka Calligraph akasema pana, hamjatengeneza hii gari. Gari imewasumbua tuseme for 1 week kama 2 weeks. Sili tulichukua 45 minutes kutengeneza gari. Baka Calligraph akasema pana, hii hatuwezi tuende wacha tuende kwa baba. Tukamwambia ndugu hatuna shida. Siwe ni Calligraph. Ukijaribu kuleta mchezo ni tutakupost. Hata na gari. Yeye ndiye alikuja tu kusema gari iko sawa. Alafu mtu akafanya ni Eric tu bado. Kama unakumbuka Eric hii wife material tu. Sasa hapo ndio naweza sema nilianza kujulikana OGADA ni nani. Eric Omondi alishikwa. Na mimi ndio nilikuwa driver wa Eric Omondi. Okay. So hivi Eric ameshikwa. Si tukaacha Eric Omondi ameenda na hao wasichana, mimi nikarudi. Eric Omondi nilikuwa na simu yake. So wakati narudishia yeye simu. Mimi nilitoka na simu, mimi nilikimbia na gari nikawacha hapo juu. Niko raha, mimi sikuwa najua ni ngori ni gani nini. Nikajua. Ulikuwa story zako. Mimi nilikuwa driver, mimi nilikuwa nabeba hao wasichana wa Tanzania. So vile hao wasee wamekuja tukakataa kutoa magari nini, Eric Omondi akabebwa na hao wasichana, mimi nikatoka So Eric Omondi akaniambia bana, hiyo simu uko nayo ndio uko na do. Fanya hivi wewe kuja. Nikamwambia nikuja wapi stage, siwezi kuja Central. Akaniambia kuja haina noma. Ujelala cell? Ujelala cell? Hiyo usiseme. Hiyo tumelala. Kama hujalala cell basi tafuta ulale cell. Hata director kama hujalala cell lazima utafute cell ulale, uende huko ndani ujue kuna nini. Huko ni kunoma. Wala sijelala lakini siwezi taka. Naweza lakini siwezi taka. Lazima ulale. Hii kamera itakupeleka. Si kuna place utaenda kushoot. Na hapo ufai kushoot. Kwanza so nikasema mwanaume kama nikulala ndani si hata Eric Omondi ako na ndani ya wasichana. Nikaenda huko. Sasa hapo ndio nilikuwa stage wapi? Central Police Station. Sasa hapo ndio nikamit na maseleb wote. Sasa hapo Eric Omondi akaanza kunintroduce na watu. Lakini Eric kwa roho safi. Eric anakuanga roho safi. Anakuanga roho safi sana kusaidiana sana. Sasa akaanza kunintroduce na watu wakikuja. Sibi sasa ni watu wote walikimbia. Hakuna mtu yote alikuwa anakukuja Kennedy. Hiyo ni ngori juu. Jimmy jamaa wa kamera yako anaweza kuja juu yeye ndiye ako na evidence. Jimmy Kemaika. Yeye ndiye akana evidence. Yeye alikuwa na shoot. Sasa akikuja lazima provide evidence. Eric alikwambia bwana ni sawa tutasurvive tu ni wanaume. So mtu akikuja tuko so nilala ndani pia. Hapana tukulala ndani. Hatukukaa nini. Eric alitoka kitu around saa 4. Alikuwa tu hapo nje tulikuwa tunasanya pesa itoke nini. So mtu akikuja Eric Omondi anaintroduce hivyo tu. Sasa vile nilianza King Rovers, tulianza King Rovers 2020. Corona ikachapa, ikaingia. Eric Omondi akaanza kunitangaza mdogo nini. Ile kupromote ile kupromote akatuma Eve Mungai. Sasa Eve Mungai ndiye akafanya OGADA amejulikana. Sasa kabisa vile mnaweza sema sasa mimi ni celeb na mimi sioni kama mimi ni celeb. Mimi bado ni OGADA.
Wewe kama maseleb unakuwa kama celeb. Sisi tunakuwa kama celeb. Ogada. Haya sawa basi. So what do you think made you so different from the others? Of course, ukiwa huko kwa ROVERS, alikuwa ROVERS. Yeah. Mlikuwa of course na watu wengi. Yeah. But tuseme tu grace ilikuwa upon you. Si ndio? Among hao wote ni kujituma. So that was your only secret. Yeah. Kujituma na uache kuogopa hii. Unajua watu wengi watu wengi tunaogopa hii. Hii kitu mimi saa hii siogopi. Kama mtu unajua tunaogopa hii kitu ya nini? Juu ya wasichana. Unasikia aibu? Kai. Ule demu yangu ataniona nikivaa roll. Aje sasa kai. Sube hata tukianza interview tulisema makanika wanadharauliwa. Hiyo nilisema wacha nidharauliwe nione. Mtu hataki kunisalimia juu mimi ni makanika, wacha basi. Nikaanza kutoka hivyo. Wacha kazi yako ijiongelee. Wacha kazi yangu ijiongelee. Kama watajua ni kutengeneza gari ina make sense kwa hii dunia, wacha mimi nianze. Kama ni kuanza nitusiwe. Napata matusi nini OGADA Illuminati. Unapata matusi? Kai. Ushaanza kuambia Illuminati? Enyewe umeomoka OGADA. Sijaomoka bana. Umeomoka? Wewe endo sawa, kama una nini tumbili, endo angalia ile gari ya Mercedes, ile Mercedes yangu GL63. Wakati mtoto mdogo hivi anaweza toa aje pesa ya kununua nini? Mercedes. So sasa uko na gari. Kuna ngapi by the way OGADA? Gari? Magari kuna ngapi? Gari? Niko na magari ngapi? Niko na gari 4. Mercedes? I'm sure kuna Range Rover. Niko na Mercedes. Hiyo ni ya juzi, nilisema president anaingia hivi. Then president akitangazwa pia mimi nakuwa na Mercedes. Na akatangazwa na ukakuwa nayo. Wow. Niko na Mercedes, niko na Discovery, niko na Subaru. Discovery ni Range Rover Discovery. Range Rover Discovery. Na niko na Subaru Forester, na niko na Mitsubishi CK2. So you want to tell me mechanism pays? Hii gari yako inalipa? Inalipa, ndugu. Gari inalipa. So unatengenezanga from miguu to windscreen to kila kitu, everything to the car. Can you create your own car? Of course at least hizi usai unaweza sema hii party kishikanisha na hii itakuwa kitu moja. Nikipata sponsor naweza tengeneza gari yangu. Gari design yangu nikipata sponsor. Bado sina sponsors, kuna vitu zingine siwezi manage kutindi. Niko na hizo magari. You have an idea already. Niko na idea. So you can create your own car from kama naweza make gari from scratch ifike huko juu. Hizi gari zote unaona niko nazo, si gari mpya nimeenda kununua kwa duka. Wallahi? Ni gari imepata accident, tunanunua salvage na make. Inakuwa ni gari. Ninakaa mpya kabisa. Kwanza ile Mercedes zenye Tumbili alikuwa nayo. Hiyo Mercedes. Gari iligongwa hivi tu. Yote hivi nyuma iligongwa. So tulibai hiyo part, nilibai hiyo part ya nyuma, huko mbele kulikuwa sawa na niko na gari. So how much? Mtu anasema niko Illuminati. Nikamwambia kama ya pia nataka Illuminati, kama naweza sacrifice mama yake akuje tumpeleke. Utamsaidia? Nitamsaidia. So mtu akikuja hapa na gari yake inakwanga how much kutengenezewa? But of course ina depend. Inalingana ni kitu unataka tukutengeneza. Which is the most expensive part yenye unatengenezanga kwa gari? Engine. Engine is the most expensive part kwa gari. Hiyo ndio kitu the most expensive kutengeneza kwa gari. Dream car yako ni gani? Dream car yenye ungetaka kuwa nayo? Dream car yangu? Dream car yangu bana, mimi sioni. Dream car yangu bado sioni nini. Hiyo gari kama naweza buy. Ndio maana ni dream car. OGADA unapata pesa zinakuja. Man, kama umesema nitapata pesa man. Mungu akubariki wewe pia upate pesa. Ulete gari yako nikutengeneza. Kabisa next time Kuna Audi. Team Audi pia mimi. Okay, sawa. Gani? Wewe team Audi. Kuna Audi TT. Ni kagari kadogo inabeba watu wangapi? Wawili pekee. Wawili. Hiyo ndio dream car yako. Hiyo ndio dream car yangu. Guys, me and OGADA we share the same dream. Sasa OGADA, tuambie watu wengi watataka kujua. Is OGADA dating? Are you married? Wasichana watataka kukimbia inbox after this vile umesikia uko na gari 4. Na wasichana kuna Nairobi na magari. Are you dating? Hata niko na mtoto mmoja anaitwa Leo. Wow, congratulations. Mdogo ama mkubwa? Ni sahi yako 2 years. Mlipatana na wifi ukiwa tu hapa? Kuja umtengeneze gari. Mlipatana naye? Hapana, si kutengeneza, ni starehe. Guys, ilikuwa sherehe. Sherehe ipate. Ilikuwa starehe tukamiti hivyo.
Alijua ni wewe? Alijua ni Ogada ama aliona tu msem cute? Hiyo time hata hakuwa anajua. Sikuwa najua. Hata hakuna mtu alikuwa anajua Ogada ni nani. Au uko umeomoka bado? Sijaomoka bado. Ogada. Okay, you're doing well. Yeah, I'm doing well na sijaomoka. So what will you consider as your net worth size? Yeah? Net worth. Net worth yako ni gani? Si hata sijui. Pesa unakaa kwa na pesa milioni plus? Nafikiri saa hii naweza sema si kila kitu yenye kwa ndani ya hii garage ni yangu. Juu mwenye hii gari ajui hiyo gari yake iko wapi. Sasa net worth yangu sasa sijui. Siwezi sema ni mingi sana. Lakini Ogada, mtu akitaka kufungua sasa garage yake, approximately how much mtu anafaa kuwa nayo? Na unahitaji nini na nini for mechanics wenye wanaoch na wanataka kwenda, unaona, kujiemploy. Kufungua garage? Haihitaji kitu, inahitaji tu akili yako na spana. Wallahi. Yeah. So ni space. Bali unaona hapa, si hapa ni 1 month old. Ni akili yangu na toolbox. So hujalipa rent, kuna ni rent. Hizo story ya rent, hizo ni pesa inakuja. Yeah. Kitu nahitaji ya kwanza. Sasa hivi unaweza kuwa na tuseme 1 million. Hiyo 1 million ukikuja kuweka hapa itafanya nini? Yeah. Kitu nahitaji ya kwanza ni akili yako na tool. Na connections pia. Hakuna connection. Connection ziko. Connection si lazima ukuwe na connection ndio nini. Ni kazi yako, ile kazi unafanya. Uko na any regrets so far? Regret ni mingi bwana. Gani hizo? Kai. Time nimewaste kutoka 2015. Time umewaste? Kutoka 2015 mpaka 2017. Uliwaste ukifanya? Ni wachana tu. Uliwaste pesa na time. Yeah. Mingi tu saa hii siwezi fanya ni kucheza na wasichana. Usha grow up. Siata ni story na grow up. Kuna utoto wengine tulikuwa naye. Tulikuwa tunafanya nini? Hebu tuambie that funny story kidogo. Nishakwambia unaona hii kitu. Watu wengi hata saa hii ukitana na mtu hapo, ukitaka kushoot video na hii kitu atakataa. True. Yeah. Sasa hiyo ndio the worst kitu naweza sema nimefanya. Unajaribu kuprotect, unafaa uonekane kama wewe ni msafi nini. Hakuna una live beyond your means. Yeah. Hiyo ndio kitu mimi saa hii siwezi fanya. Yeah. Kama unanipenda, unipende vile niko. Vile huyu mtu amenipenda, sema nipenda vile niko. Yeah, na ananiona na overall kila siku hata yeye. Hiyo ndio kitu inafanya anasikia ustarehe. Hiyo ndio kitu inafanya tunalipa nyumba, mama wangu anasikia raha, watu tunafanya na yeye kazi. Hii ndio kitu hiyo inafanya hiyo zote zina happen. Yeah. Okay, acha nikuulize hii swali very important. Wewe kama mechanic, stories za insurance, hata vile umeongelea sasa nikakumbuka. Unaona vile gari upata accident, so mnasema insurance ndio inakuja kulipa. So if I bring my car over here. Hebu nipe hiyo process ya wewe kama mechanic by the time mimi naleta kama client. Insurance kama utaki gari yake ikae kwa insurance, kama uko capability kutengeneza gari yako, unaenda unachukua obstacle. Unakuja nayo. Tunaanza kutengeneza gari yako. Si wewe ndio unalipa. Tunakupea invoice. So utaenda kuclaim nayo kwa insurance. Hivyo ndio inakuwa. So mnaweza tengeneza hata bila mimi kuleta insurance kwanza zini. Na mbona watu usema sijui insurance yangu sijui nika 6 months ndio maana sijatengeneza gari. Na si magari kuna garage za insurance, magari ni mingi. So sio hiyo gari, lazima gari yako ikae ngoje. Umework na any international artist by the way? International celebs? Bado. Lakini wa Kenya umework na ka wote. Who is your favorite of them all? Nani umework na yeye uko like yes. Nataka kuwork na huyu forever. Nani matengeneza gari anakwambia asumbuangi hata? Ni wengi. Top 3? Ni wengi. Top 3? Jalango, Eric. Tumbili. Calligraph. Ni wengi bana, siwezi sema. Nika wote. Wote ni wazuri. Mtu siwezi nini bana, ni anaitwa nani? Huyu mtu anaitwa huko jana siku hizi ameacha gospel amerudi kwa Ringtone. Bas. Huyo haiwezi mfanyia kabisa. Alikuwa anakusumbua kulipa ama alikuwa na kiburi sana? Hiyo kiburi yake. Kwa nini udharau watu? Ana kama huko. Kwa nini udharau watu? Yenyewe. Ruto sasa ni president na Ruto anaweza kuja mpaka hapa. Ruto amemtengeneza gari? Yeah. Mtengeneza Ruto gari? Yeah. Before kuwa president. Oh my God, Ogada. Yeah, because kuwa president nimetengeneza gari ya Ruto. Yeah. Unaweza consider what as your biggest achievement saizi? Vitu mingi. My biggest achievement ni kusaidia mavijana. Hiyo ndio kitu naona ni kubwa sana kwa maisha yangu. Uko na classes hapa? Yeah. Niko na mavijana wangapi? 3.
Wenye wanafunza. Ndio So wanalipa na wanafunza free. Kuna wawili wanalipa na kuna mmoja nimechukua tu nafundisha free. So wakimaliza kusoma unawapeanga job hapa ama unaweza sasa waachilia waende wafanye kazi nyingine? Tunawatafutia kazi. Kama uko discipline taandika barua kama kuna watu wanafungua garage, wengi na wanataka mechanic. Vile sasa umenitafuta. Wanaona OGADA ni mpolisi anajulikana na ako na mavijana. So anapiga tu simu OGADA nitafutie mavijana. Opportunity kama hiyo ikikuja, una release kijana, unachukua mwingine, unaweka. Please tupe message tu kama mechanic. Unajua watu wengi bado kwa society hawajakubali hii kazi vijana wanaogopa, wanaona ni kama kazi ya kudharauliwa. Please. Ni kazi zote. Kila mtu anafikiri kazi anafanya ni mbaya. Anaona ni siri yako, tupe advice kwa anyone mwenye anataka kuingia kwa mechanism, kwa hii story ya mechanic. Ni kukua tu. Mimi hakuna advice naweza pewa vijana. Ni kukua tu serious na maisha na ujue ni kitu gani unataka. Just only that. Jua mimi kama OGADA nimetoka wapi? Nimetoka Ushako basi. Ni nini imeleta Nairobi? Ni fanya hiyo kitu imekuleta, wacha kubishana na watu wengi. Utakuwa na every opportunity ikikuja hivi. Usiwache iende. Shika hivi. Na utaona maisha yako ikisonga. Alafu kuwe na respect. Only that. Kuna madema celeb majaribu kushoot their shots. Nini? Kunao? Wanakuambia you know what, mimi niko na blue tick na lakini naweza kufanyia. Yeah. Siafanya tu hiyo kitu anafanya. What's the craziest DM umepokea so far? Kwa sababu Instagram pia wewe ni mkubwa. Kama hujamfollow Instagram wadau, make sure you follow. OGADA, mzee OGADA, sio OGADA Rovers, mzee OGADA. Mzee mwenyewe. Mimi si mzee. Kuna client alikuja. Mzee. Kuna jamaa alikuja hapa. Ni jamaa tu mbigi, alikuwa anakuja ku-expect. Unexpect mzee. Huyu mzee anaitwa mzee OGADA. Kwanza mimi walikutana pale kwa car wash. Akauliza anatafuta jamaa anaitwa OGADA. Nikamwambia OGADA ako hapo kwa ofisi. Na ni mimi. Kumbe ni wewe. Oh my God. Nikarudi nikakimbia anapa gari hapo, nikakimbia mbio, nikakuja nikavaa varo nikakaa kwa ofisi. Akakuja akaona OGADA ako wapi? Akaambia OGADA ako kwa ofisi. Lakini 5 years to come OGADA unataka kukua wapi? 5 years to come. 5 years to come. What's your biggest dream? Nitakuwa tu bado kwa garage. Na nitakuwa nimesaidia watu 50. Wow. Watu wanasema watu 50 wamepangwa hivi, wanasema huyo OGADA, huyo ni OGADA, huyo ni OGADA, huyo. OGADA alishika mkono ndio. Hiyo ndio kitu nataka. Sasa OGADA, asante sana kwa kuwa such an amazing human being. Mzee, endeni hapo teke. Mubonyeshe hiyo kitu ya subscribe. Inaitwa Glow Up with Makena. Ni Makena pia. Antonio DMC. Antonio DMC. Najua Antonio. Alikupigia ile date kwa naye. Alinipigia hiyo date kwa naye. Kwani wewe ni sister Makena? Pia na Makena? Si ni mabeshte tu. So guys, thank you so much. I'm your girl Makena as always. Today was such an amazing, unique episode. I hope you guys were encouraged, inspired. You can come from nothing to something, grace to grace. Just focus. Kwa serious na maisha yako. Alafu please make sure you come to OGADA. Follow mzee OGADA pale kwa Instagram. Location, tupe the exact location. The location ni Muringa Road. Junction ya Ndemi, Muringa Road, along Kilimani. Hapa tu Junction ya Ndemi, Muringa Road. Junction ya Ndemi na Muringa Road. Hapo ndio mahali tuko OGADA Rovers. Na pale kando sijui kuna Betty Bakers. Betty Bakers. Hiyo ndio ya kwanza. Kuna church iko hapo. Kuna King Rovers kando pia iko hapo. Kuna vitu mingi tunafanya. Tunafaa kuchukua ka video pia tuipromote pia, si ndio? Unaweza chukua video ya kupromote. Tukimaliza. Sasa wadau, asanteni sana. God bless you. Thank you so much to my videographer Aviko and Manu in absentia. Thank you so much.